Yo. Yeah. Yeah. That's my corn. Only it's Pitana. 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 Yo. Sasa kitu ya kufanya, inataka upange wenzako. Wenye mwenyeza mkalinda hivyo masasa. Watu unasema aje. Unasema mjipange upange wenzako wenye kazi itaendelea. Usupervise wenzako. Sawa? Kama mkubwa. Wewe tumepata habari. Alafu mkubwa. Siombizo ongeza bwana. Ah kitu mtakula. Sawa, tuko riengi. Wewe fika fika. Wewe. Tumepata habari. Kuenda next ya kuwe huyu ama kuwe wewe. Wewe waje kusema mimi baba. Mimi next najua hawezi kuwa mimi. Mimi usinitajie kifo. Nifanye. Kila mtu ajigawe kungoja. Mimi najisikia na kiombi dono nitajia hapa kifo. Wewe okay, malizamo hii. Niongee kwanza. Ah, ngoja. Eh, njoge haraka. Shika. Na ni tamu. Kitu yenye tufanye. Kila mtu atatake position yake. Wewe utangoja pale. Huyo mwingine angoje pale. Wewe utangoja pale. Wewe utangoja kwa mdango. Huko kwa gate, sawa? Na mimi mwenyewe nitakaa na boss. Sawa. Mtake my position. Usipochunga. Kwenda wewe ndio utakuwa next, sawa? Ah, uchunge sana kijana. Ndio ndio, sawa. Iko sengi, uko umesema ukweli. Sawa. Nipe yangu. Lakini wewe bwana nitafuta hako. Tutafumilia. Twende. Ah, watu wangu tunaenda wapi? Twende. Wewe kuja tu twende. Training hapa. Fanya kazi haraka haraka.
tuko kwa mazoezi bwana. Pigana. Direction yetu ni hapa desk. Tunapata ingia hapa hivi. Hapa hivi. Hapa. Ai, na hapa. Con familia. Niko live kwa sugua. Hapa. Hapa hapa kuna njia. Ah, tusafiri hapo. Hapa kuna njia hapo. Itabidi rubide. Hapo na huyu guide anakaanga area gani? Tukipita hapa. Then went to walk hiyo lake hiyo. Alafu tafika huko huko ngambo huko. Nini leki leki huko mbele. Diginya bebu nani diginya. Diginya diginya vile huni diginya. Diginya diginya kwelu nani diginya. Diginya kime pressure inagosoka. Diginya tingisha bebu nani tingisha. Tingisha tingisha kwelu nani tingisha. Tafika kwaki. Anakuanga na machinery. Machinery si kitu. Sata pia wewe ni machine alokuani shidi kazi. Kazi itabidi tuwe viatu. Huyu ananipepeta lakini mimi nitamkeketa sitaki kujua penya ametoka katika vile najua kuzitoka design azungusha tukipendova biringisha huku nyuma kuna noma teke teke mluki kuma usijonge mbele kasikiwa na magonjwa diginya bebu nani diginya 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 vile huni diginya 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 kulu nani diginya tabidi bwana tuone tumuonyeshe sisi diginya tuko na hapa katimini bebu nani tingisha una make me pressure ina go so high dance ni style nikikuita jo fast la kwa taita business la kwa china form yangu real napenda manaila napenda tamu sinipe weti show ukabondo kanipika na mwiko nielewe nipike ya roiko ni sabu nikusho vile na mega na fuko ina mkistand fresh as ipand kishu ni start unipe chapati kati ya diet unapenda gani mambo ni shwari hakuna maswali maisha safi kwangu kutarianga mtindo mpya yote yamekarangwa kama ni ngumi ninarushiana na wale wanakuchezea wasiki banana diginya bebu nani diginya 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 vile huni diginya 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 kwelu nani diginya ina go so diginya tingisha bebu nani tingisha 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 kwelu nani tingisha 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 bebu nani tingisha una make my pressure ina go so right je go angeti no tena diwamba mtaidia ba nani kavanya Rwanda sepita nyongera kubino bisana every day ga kibira umusana you are my dog sana ntinga bonye miza ku engeri go feelinga ku stage go zino labike kindia dada ni safi yote nitafia mamuzi yako kwa yule mwenye hatia admisa mo wache wakilia mauzo yako imenifanya niwe winner dada gabulio nayo imewadia diginya bebu nani diginya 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 vile huni diginya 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 kwelu nani diginya diginya kime pressure ina go so diginya tingisha bebu nani tingisha twende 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 ba mtunga hata hapo hapo kuna kuana wanyama Pole pole basi. Uharakishe usibaki nyuma sana. Ifanya nikafika mbele. Mbele. Sasa twende tutulie huko chini. Si umeona nimekupeleka tu au tingi nimekupeleka?
Nisaidie bwana. Unatumia technique zenye zinakushinda? Si unajua kubwa amesema. Wamesema cheki. Hatutaki tukawia hapa. Kuna maneno yenye tunatatu zilizoweza kuanza. Unajua sasa hii kazi ya baa hii inaendeleaje kwani? Inaendelea tu poa lakini but sasa watu wako huko. Eh? Nini yenye haiende huko vizuri? Watu wakikuja huko sijui wanapigana, sijui wakaa. Hai bwana. Kuna mtu huko bwana. Hakuna mtu twende. Na hiyo sauti imetokea huko. Na huko hapa twende. Wewe kama ni mwoga basi baki hapo tutengeneze mbolea basi. Ukitaka kubaki unabaki. Hata sasa hapo kuna onyona. Kuja. Aya vita ianze. Pigana hapa ni kazi, unatafuta kazi kijana. Pigana hapa ni kutafuta kazi.
Ah, vita imeisha, wewe bado utakuwa tu kubaki mercenary, wewe utakuwa personal bodyguard. Nimekuona uko sawa. Bado utafanya tu kazi, wewe bado uko chini, sawa? Tumeelewana mkubwa? Ndio mkubwa. Vijana, kazi nataka ufanye pamoja, umesikia? Heshima kubwa. Heshima kwa kila mtu. Yes. Unaona? Yeah. Huyo mtu mimi mpaka niue, mpaka niue mimi kwa mkono yangu. Mimi ndio nitao, mimi niachie tu. Niue tu huyo mtu akiwa mzizi, msimi. Mimi nataka kuwa tu kwa mkono yangu. Wewe utaua, utaua tu na sisi wote ni nauma. Na hii nyumba bado na iko nini? Kuna ndani nini? Tuone hapo angalia kaka kuna msosi. Sana mtu amemkuwa na msosi hapo. Ai na kuna mtu amekuwa hapa hii bwana hizi hey. Kuna mtu amekuwa hapa hizi kuni. Mimi naonekana kuna mtu amekuwa hapo kweli. Hmm? Hii ni chakula ya nini? Wewe na watu. Ulikuwa unapika nini hivi bwana? Na venye ilikuwa inaniuma hivi. Nataka pia mimi nikunywe kwa supu bwana. Ai acha hapo bwana. Eh? Mtamu. Eh bwana ilikuwa inaniuma. Sukujue kwa supu ika hapa. Mtamu. Ndio. Tufanya aje ba. Wewe cheki hii vitu tutapitia hapa. Hiyo tukimaliza mission tutakuja muoche sasa. Mimi ndio nitaweka kwa tishie 2020 hiyo mission. Ni hamna nyumba twende twende. Sawa. Bana sio tungu. Tena mpeleka vibaya bwana. Sio kama tangoja nijisaidie hapa. Na wewe, tupenye umekunywa kwa maana pale. Bana nilikuwa nakwambia tu. Unajua nilikuwa njaa. Sawa, fanya hivyo, fanya hivyo bwana. Sisi tuende ukoni. Hai tungoja hapa mbele. Okay, okay. Napenda ukoni, enda haraka haraka utupata hapa. Sawa sawa, mbona msiende mbali, msiende mbali. Sawa, ukubakie kwa ingine. Yeah. Kuna wewe hao tunaenda kwa pale nimekufanya sasa hivi. Hey. Bwana huyu jamaa amekaa huko sana bwana. Tatu muangalie shida nini kwani? Ndio nimeshinda pia mimi. Hey. Bwana tutamaliza mission yetu lazima ifanyike. Woi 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 woi. Jamaa. Hey. Wewe hey. Wewe. Best eh best kiatu ya med. Ah. Yeye ni kama mkata bwana, amekata hapo unaona amekata. Wa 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 wa. Ai. Jamaa sio akata. Sasa tafuta kibox tufanyie venye ndani yetu hii inafanya bwana. Tafuta kibox. Ah. Lazima kimita. Mtu kama amekufa sisi kimeleti nafanyanga nini? Bado tunachapa. Endo tupandie mbolea. Utatupandia mbolea? Utapanda? Utapanda mbolea hata kama umekufa. Rutuba, rutuba. Itatosha. Kwa mahindi na maharagwe. Sora wewe. Nimekuambia bwana. Kuna magaidi hapo kwa hii, kuna mtu yeye. Fa kacho. Wacha nikae chonje. Kae chonje. Na huyu jamaa anapenda kukunia maana ndio. Kae chonje. Bwana sasa tunafaa tuende huko tulipishi hiyo kifo ya kiatu ya mende sawa? Alafu uspro. Sawa. Eh mimi sitapita kwa mlango. Nitapanda hiyo. Na unaona hiyo ghorofa yao nzuri. Hiyo nyumba hiyo. Wanaua best wangu. Yeah. Best ambaye nilikuwa tunasoma na yeye. Hiyo nyumba hiyo, hiyo nyumba hiyo. Unaiona vizuri? Acha nitumie kwa baileko. Hiyo hiyo tu hiyo nyumba na unaiona vizuri. Hata sioni. Nikaa tupande ile muti. Unataka kupanda hiyo muti? Sawa, tupande basi ndio nikuonyeshe vizuri. Vizuri. Sawa. Wanaua best wetu. Ambaye tulisomanga na yeye nasa. Ngoja ngoja ngoja. Tuti pande muti.
sasa nitatupanda hapa. Yeah. Alafu tuangalia watu vizuri tu. Wana kanga tu hizo. Yo gorofa hiyo. Mimi nitapanda juu alafu utaingia kwa gate. Na kwa gate na kwa mlango kuna watchman. Sasa upitie watchman si kitu sawa. Sasa huyo ikiwa nilichapa hapa wachawi hapa juzi tu kwa barabara. Sawa sawa. Nilichapa wachawi kama sijui mara ngapi hivi. Mara zero hivi. Sasa unaona? Hiyo ni kitu ya kufanya haraka haraka. Chap chap. Wacha ikatoka kwa matizi. Amuka, amuka, amuka tuwe, amuka tuwe. Uko strong, uko sa. Sa. Aya, I'm strong. Ndanga wewe utapitia side nyingine yule ndio utaingia right sawa kwa hiyo mlango ya ninio sabana waenda hivi mimi nienda hapa sawa sawa huko ndo kuna mlango na akinipata huko peke yangu si super strong side sawa.
Namilipo? Yeah. Kuja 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 nikupe kazi. Niko nasikia makelele huko chini, huko kwa jela huko. Sasa enda waangalie kama wafungwa wako huko ama wametoroka, enda. Yo. Yeah. That's my boy. Only it's the China. The China. The China. Yo. Yo. Only it's the China. Only it's the China. Only it's the China. Only it's the yesterday. Only it's the China. Only it's the China.
Only easy day, China. Only easy day, yesterday, yesterday. Yo, woke up this morning feeling like I had too much to think. Like I'm a dead in copy, but rose sun.